lengo letu tulikuja tukakuwa na kikao pamoja na wazee. Na vile mnavyojua ni kwamba wazee wako na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba kuna amani na utangamano katika vijiji. Na tukaelewana kwamba wakirudi nyumbani wakae na ushirikiano mzuri pamoja na machiefs wetu ili waweze kuangalia yafuatayo. Ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba maneno ya amani imerudi kuwa sawa. Tunataka kufukusana na wale wakora ambao ni Al-Shabab ambao wamejaribu kufuruka amani katika sehemu zetu. Na kwa hivyo kuanzia leo tutakuwa na hawa wazee ambao watatoka nje ili kusunguka katika vijiji na kila nyumba ili kuhubiri hiyo maneno ya amani. Na tumesema kwamba kwa wale ambao tutapata habari ambao wanahusika kwamba wanahusika katika uhalifu, serikali itachukua hatua. Na tumeelewana hivyo. Thank you.